tunaongelea kuhusu programu za mabadilishano ya kielimu zinazofadhiliwa na Marekani. Leo nina wageni wawili studio. Wa kwanza ni Kimberly Strollo. Yeye ni afisa wa masuala ya kitamaduni katika balozi wa Marekani, na pia niko na Rehema Kalinga, yeye ni mtaalamu wa masuala ya kitamaduni katika balozi huu wa Marekani. Karibuni sana. Asante sana. So Kim, to begin with you, yes. Please give us a little history of these programs in Tanzania. So United States has funded exchange programs since Tanzania's independence in 1961. We have a number of different exchange programs ranging from high school to university to postgraduate study in the United States. Okay, so these programs from high school, how do high school students enroll in these programs? And how do you, university student enroll in this, or how do they know about these programs? Absolutely. So we recommend to everyone to, of course, sign up and follow our Facebook page, follow the embassy's website, and we will post information about when those opportunities become available. Okay. So why should people participate in these programs? What do they get from these programs? These are fantastic programs. So one of the great things about these programs is people who participate will travel to the United States. They will learn new leadership skills, and they will be able to meet and network with people from not just the United States, but from many other different countries as well. And then they're going to bring back that knowledge to Tanzania in order to work on different projects and bring that knowledge back to their country. Awesome. Rehema, tukirudi kwako. Hapa Tanzania tuna program ngapi za mabadilishano za kielimu? Kwa haraka haraka tu. Ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana, lakini ambazo zinajulikana zaidi, ambazo ni kubwa zaidi, ni kuna Fulbright, kuna Humphreys, kuna International Visitor Leadership Program, hizo ambazo ni kwa uchache ni hizo. Na kwa wanafunzi kuna program inaitwa YES, Youth Exchange Studies, ambayo nayo ni maarufu sana. Lakini tuna program nyingi sana. Okay. Na zinafunguka muda gani, au wakati gani wa mwaka, au yes, ni zipo kila mwaka, au zinafunguka baada ya miezi fulani, au naomba tujuze kidogo. Zipo kila mwaka, na kila program ina namna yake jinsi ya kupata washiriki wa hiyo program. Kwa mfano, nikianza kwa program ya Fulbright. Fulbright huwa tunaanza kuzitangaza kuanzia Januari mwanzoni. Januari, Februari, mpaka Machi inakuwa ni program ya kutangaza. Na IVLP hizi ni kwa ajili, IVLP ni tofauti ya mchakato wa kupatikana washiriki, ni tofauti kidogo kwa sababu ni lazima awe afisa amekuona wa Kimarekani, alafu akakupendekeza kushiriki katika program hiyo. Kwa mfano katika Fulbright huwa tunazitangaza mwanzoni Januari, na watu wanaweza wakaomba mpaka deadline wa mwisho wa kupokea maombi huwa inakuwa ni mwezi wa tano au wa sita. Kwa hiyo unakuwa na muda mrefu wa miezi mitano au miezi minne wa kufanya kazi maombi yako, kuandika taratibu, kutafuta watu ambao wanaweza kwa kusaidia kuifanya ombi lako lionekane lina nguvu zaidi tofauti na watu wengine. Na hiyo ni sana kwa programu zetu zingine za Humphrey, Habit Humphrey, nao ni hivyo hivyo. Kuomba huwa tunatangaza mwezi wa 12 wa kwanza, na mwisho wa kupokea maombi unakuwa ni mwezi wa 6 wa 7. Inategemea na tumetangaza lini. Okay. Na kwenye haya maombi, je, mfumo wa maombi ni sawa, maswali yanakuwa yale? Yaani wataka kujua nini sana kwenye haya maombi? Kila program ina jinsi ya kuomba. Na zote unaweza unaomba kupitia kwa njia mtandao. Huwa tu hatupokei maombi hapa ubalozini. Kuna watu wao wanatuma maombi yao, wanaweka kwenye bahasha, wanaita hapa ubalozini. Hapana, hiyo sio njia sahihi. Njia sahihi ni kutuma maombi yako kupitia katika mtandao. Sana penda nitoe mfano kwa kutumia program ya Fulbright au na Habit Humphrey. Kwa Fulbright unaandika online, na kuna insha ambazo zinakuwa zinauliza maswali. Kwa mfano unaenda kwenda kufanya labda kwenda kusoma elimu yako ya degree ya udahili. Ya masters. Uzamili. Samahani. Yes. Kigumu. Uzamili. Unafanya kuomba degree yako uzamili. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaangalia. Kwanza uwe una angalau miaka miwili ya uzoefu kazini, una degree yako ya kwanza ambayo umeipata, alafu vile vile umeajiriwa sehemu, na yule mwajiri wako anasema kwamba ukirudi utapata kazi. Anasema mimi niko tayari kumpokea akimaliza degree yake, akimaliza masomo yake ya degree ya pili.
hizo ni sifa chache. Na kwa mfano katika Habit Humphrey lazima uwe una degree yako ya kwanza tayari, alafu uwe una uzoefu kazini usiopungua miaka 5. Na vile vile mwajili kusema kwamba atakuchukua utakapoli. Kwa hiyo unakuta kwamba kila program ambayo unataka kwenda kuiomba inakuwa ina vigezo vyake. Ya masters na ya kwa ajili ya na pamoja na PhD vigezo vyake huwa vinafanana. Lakini kila program unataka kuiomba na tunapenda kuchukua nafasi hii kuhamasisha watu ambao wanataka kwenda kusoma Marekani wasi one tu program akaandika, aende akaangalia vigezo vyake na nini tunaviangalia, kwa sababu ni vya muhimu sana vya kuweza kufanya wewe ukaja kuitwa kwa ajili ya mahojiano hapa ubalozini. Kwa nini upate hiyo kwani upewe ufadhili? Hiyo fursa. Yes. Okay, tukizungumzia kwenye vigezo, najua hizi program ni tofauti, lakini kwa hizi program za kwenda kusoma kama za Fulbright au Herbert Humphrey, hivi vigezo kama mtu hajafikisha ule muda kamili wa kazi, labda tuseme mimi nimeajiriwa na kama mwaka mmoja na nusu, lakini by the time naenda kwenye program nitakuwa nimefikisha miaka miwili ya kazi, je, hiyo inakubalika? Hapana. Na kwa bahati mbaya program yetu tunafanya hivi, huwa tunatangaza kwa mfano mwaka huu tulikuwa tunapokea application za mwaka 2020 2021. Program zetu ziko mwaka mmoja mbele. Yaani application maombi yetu ya kwa ajili ya program za Fulbright na Habit Humphrey yanachukua mwaka mzima. Okay. Kwa hiyo unaomba mwaka huu program ya kwenda mwakani, sio mwaka huo huo. Kwa hiyo tunaposema kama unaenda unaomba ya 2020 tunamaanisha kwamba wakati unaandika ile application yako, wakati unaandika ile maombi yako ya kupata ufadhili, lazima uwe umetimiza hizo vigezo kama ni miaka 2 au 5. Kama haujatimiza yaani application maombi lako litakuwa lina nguvu sana tofauti na ule mtu mwingine ambaye ametimiza. Alafu jambo la muhimu ambalo Tanzania nataka kufahamu ni kwamba mchakato huu unakuwa gani, una ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo unapotuma maombi kutuma wewe peke yako, wanatuma watu wengi. Nikitoa mfano kwa mwaka huu wa program ya Fulbright ya kwenda kusoma degree ya pili na PhD Marekani, tulipata mili na uzamivu. Umeshakuwa mtaalamu wa Kiswahili kabisa. Uzamili na uzamivu waliomba watu kama 350. Sasa katika hao watu 350 wewe unaonekanaje? Unataka kuonekana hapa ni jinsi ya kuandika application, kutuma kuandika maombi yako yaweze kuwa yana ushindani mkubwa wa sisi tukiona tuseme huyu ni mwenyewe. Yes. Okay, tukirudi hapo kwenye maombi au kwenye mtu akitaka kuishika hii fursa. Je, kuna vigezo gani au ni mtu yote ambaye anafanya sekta binafsi serikalini wanaweza wakatuma maombi? Cha kwanza kabisa awe ni Mtanzania. Lazima awe ni Mtanzania. Au anafanya kazi sekta binafsi au serikalini, hatuangalii mradi ameajiriwa au amejiajiri mwenyewe. Alafu vile vile awe ana ambaye hajawahi au ana niseme experience ana uzoefu kidogo wa kwenda Marekani. Yani hatutaki kumchukua, yani hatuta ufadhili wetu hauwapi kipaumbele watu ambao wamesha kwenda sana Marekani au wamesha soma Marekani. Tunataka kuwatafuta wale ambao hawajawahi kupata huo uzoefu wa kutoka hata nje ya nchi au kwenda nchi nyingine, hao ndio tunawatafuta. Kwa hiyo kama ana vigezo hivyo, kwanza ni Mtanzania, ana degree kama program inavyotaka, kwa sababu program zetu zote za kwenda kusoma nje elimu ya juu lazima awe na degree ya kwanza. Ana degree ya kwanza, ni Mtanzania, hajawahi au amewahi kwa muda mrefu anaenda kutibiwa, kumsalimia mgonjwa au kumsalimia ndugu. Hana muda mrefu sana Marekani. Ana kizi vigezo hivyo kwa kuanzia tu hapa. Alafu lingine tutaangalia labda essay zake, insha zake ameziandikaje, na mambo mengine kutokana na ile program anayoiomba. Kwenye swala la umri hapo, je, umri pia ni unazingatiwa kwenye vigezo au umri haujalishi? Umri haujalishi, ila kuna program moja inaitwa Fulbright Foreign Student Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship Program. Hii ni program kwa ajili ya walimu wa Kiingereza kwenda Marekani kufundisha Kiswahili. Hii kidogo kuna umri pale umewekwa miaka 30. Usio umezidi miaka 30 wakati unaomba maombi ya kwenda kuwafundisha Kiswahili Marekani. Lakini nyingine unaomba atuangalie umri. Haangalie. Na mtu akishatuma maombi, inachukua muda gani mpaka yeye kujua, je, nimepata hii fursa au nimekosa? Au mtu ambaye amekosa, mnarudi kwake kumwambia kwamba tumepata ombi lako, tumelipokea, tumelipitia, lakini haujafuzu kwenda kwenye program hiyo wakati huu? Swali zuri sana. Yes. Kama nilivyoeleza mara kwanza, maombi yetu ni ya mwaka mmoja. Unatuma maombi mwaka huu,
kwenda program ni mwakani kama ukipata. Kwa hiyo kuna mchakato mwingi hapa katika tunaendelea, utatuma maombi. Na kwanza kabisa ukienda katika website yetu, tumeandika pale kwamba tutawatumia ujumbe au message wale ambao wamefuzu kuingia katika hatua ya usahili, hatua ya pili ambayo ni usahili interview, au ndo wanaotuma message. Mwingine ukiona kama hujajibiwa, hujapata ujumbe wote, jua kwamba maombi yako hayakufanikiwa, na unaweza kutuma email tutaka kujibu, lakini huwa tuendi kumjibu mmoja mmoja. Kwa hiyo baada ya hatua ya kutuma maombi, hatua ya pili inafanyika ni interview. Wale ambao wanapista vizuri katika usahili, tunauliza maswali kutokana na program anayoomba. Kuna mchakato mwingine wanaingia ambao ni kufanya mitihani ya Kiingereza ambao ni TOEFL na GRE na GMAT, inategemea anaenda kuomba program gani kwenda kufanya. Na kwa Habit Humphrey ambayo hiyo ni kwa ajili ya kuwapeleka wataalamu Marekani waende wakajifunze kuhusu utaalamu fulani ambao wameona ofisini kwao unalegalega au haujakaa vizuri, wanataka kuongezea zaidi au upo lakini wanataka kwenda kuongeza ujuzi, waone hizo dunia zilizo huko, nchi zilizoendelea wanafanyaje. Hiyo wanafanya mtihani wa TOEFL tu. Baada ya kufanya mtihani wa TOEFL, alafu sisi sasa ubalozi tunatuma maombi yao Marekani. Marekani wanakuja nao, wanakaa Fulbright body ya Fulbright inakaa inayapitia yale maombi, na kama wanafaulu, wameona kama wanafaa kupata ufadhili, wanatujulisha mwakani, labda tuseme mwezi wa pili wa tatu. Kwa hiyo ndo tunajulishwa kwamba watu wenu mliokuwa mmependekeza wapate ufadhili wa Fulbright wamepata hawa na hawa na hawa. Kwa hiyo ukiomba mwaka huu unajulishwa mwakani, labda mwezi wa pili wa tatu, kama umefanikiwa au la. Kwa hiyo inabidi mtu awatupe muda kidogo. Na huwa tunawaambia kabisa kwamba hii ni application, huu ni maombi ya mwaka mzima. Sio unaomba miezi sita mpaka majibu, hapana. Mchakato ni wa mwaka mmoja. Ndio maana tunaomba mwaka mmoja mbele kwa kila program. Asante sana. Yaani ni mambo mengi sana. Tungependa tuende kwa muda mrefu zaidi lakini tuangalie watazamaji wetu wamesema nini huko kwenye mitandao yetu. Mtandao wetu wa Facebook, Swahaba Barongo anasema watching live from Kariakoo. Hi Swahaba, thank you so much for tuning in. Na Gasto Mgomoka anasema watching you from Morogoro. Hi Gasto, thank you so much for tuning into the program. Tunakaribisha maswali, tunakaribisha mapendekezo. Tuambie uko wapi na ungependa kusikia nini kutoka kwa wageni wetu hapa studio. Tupate mapumziko mafupi kidogo. Tukirudi tutaongelea zaidi kuhusu mada yetu ya leo ambayo ni programs za mabadilishano ya kielimu zinazofadhiliwa na Marekani. Tunazungumzia programu za mabadilishano ya kielimu zinazofadhiliwa na Marekani. Ningependa pia kuwakumbusha kuhusu ukurasa zetu za kijamii, mitandao ya kijamii. Facebook tunapatikana katika US Embassy TZ, na YouTube pia, pamoja na Instagram na Twitter. Tukirudi kwa Kimberly. So Kimberly, once these alumni go, I mean the participants, once they go from the program, once they come back, they are preempting my answer. You know, they are considered as alumni. They are. So what is expected of them once they come back? So once people participate in a U.S.-funded exchange program, they'll return to Tanzania with all the skills that they've learned. They're going to bring back that leadership and all of those community-building skills to where they live. Then they also have the opportunity to become part of our alumni exchange network. And so what that means is the embassy will assist them with connecting them with other people who have participated in these exchange programs, not just in Tanzania, but also throughout the world, to help work on problems, challenges, projects together in order to help their communities. Okay. We have one comment. As we wait for it. It's coming. There we go. Let's see here. Ellen
Elijah, sema watching from Kinondoni, Dar es Salaam. Karibu sana Ellen. Ana swali anauliza, kwa mtu ambaye amemaliza chuo na amekaa nyumbani miaka mitatu, hajapata ajira ila anajishughulisha na biashara za kawaida, anaruhusiwa kutuma maombi? Dada Rehema, naomba tujibu swali la Ellen hapo. Kama nilivyosema, programu zetu zinachukua watu ambao wameajiriwa serikalini au wamejua binafsi au wamejiajiri wenyewe. Sasa hapo ameshindwa kunieleza vizuri kama anasema anafanya biashara za kawaida. Sasa anabidi aandike katika maombi yake atavoweka, atatuelezea ni biashara gani. Tunasababu tunachukua vile vile watu ambao wamejiajiri. Sasa kwa labda kwa Ellen, labda kutengeneza kwa mtazamo mwingine, swali lake ni kwamba je, yeye amesoma, amepata degree yake degree yake ya kwanza, na hakuifanyia kazi ile degree alichosomea, let's say kasoma uandishi wa habari, lakini hajafanya ile kazi, akija kuomba kwenda kusoma kupitia Fulbright au nini, je, mtaangalia experience yake tangia malize chuo mpaka sasa ina uzito? Au kwanza tunachoangalia ni ujuzi wa maombi ya mtu anataka, kwa mfano mtu akituma maombi tunaangalia ujuzi wake na ile somo ambalo anakwenda kulisomea. Kwa mfano mtu anasema labda amesoma uchumi chuo kikuu, alafu anakwenda kufanya labda degree ya pili, masters ya uchumi pia. Unaona hapo kuna kitu cha kinaonekana kwamba kuna kuendana kati ya kile alichokisomea na kile atakwenda kukiombea kusoma. Na kuna mwingine anaweza kutia amesoma labda uchumi, lakini anakwenda kufanya masters labda ya human resource, mambo ya ujasiriamali watu. Kwa huyo tunaweza tukasema kwamba tunaangalia katika CV yake, kwa sababu inabidi atume CV yake vile vile katika maombi yale. Je, hiyo ujasiriamali watu ameufanyia kazi, yani ana ujuzi wote katika hiyo kitu anachokwenda kusomea? Na vile vile katika kila application kuna essay ya kuandika, kuna motivation, kitu gani kimekuhamasisha wewe kuomba hiyo scholarship, kuomba ufadhili, alafu na vile vile kuna malengo yako. Kwa hiyo kama mtu akiwa ameandika pale, ameanisha kwamba labda mimi nimesoma uchumi lakini sijafanya kazi uchumi, mimi nimeajiriwa nimeenda kusomea kazi mambo ya utawala. Kwa hiyo ninataka kwenda kusoma mambo ya utawala kwa sababu ni kitu ambacho nakifanya kazi. Mimi mwenyewe nitakavyojiuza tu katika kuandika insha zake, unaweza kumpa nafasi. Sio kwamba lazima kwamba uchokisomea ndio hicho ukakifanyia kazi. Ukisomea ndio hicho ukakifanyia kazi na hicho ukakiombea maombi yako ya elimu ya juu, hapana. Okay, sawa. Ellen, natumai tumejibu swali lako vizuri. Kama una maswali mengine nyongeza, tafadhali usisite kuandika kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. So Kim, so the Fulbright program is a degree program. Correct. And the Hubert Humphrey is not a degree program. What are the benefits of going to a non-degree program? It just depends. It often depends on what you're trying to get out of the exchange program. The Humphrey program is really geared towards people who are looking to focus on something that they're already working on or to advance their studies. So the people who are most successful at that program have a very defined idea of the research and the work that they want to do with people they can collaborate with in the United States. Whereas the Fulbright is your typical degree-seeking program based on your area of interest. Okay, and how long is the Hubert Humphrey program? Rahima, correct me, it's 10 months, 11 months? 10 months, I think. Yes. Okay, yes. Okay, so... I have to phone a friend, so... let's say a master's degree in the U.S. takes about 2 years, depends. Correct? Mm-hmm. Depends. Depends on the program. Okay, what if a Fulbright scholar goes and stretches the program to maybe 2.5 or 3 years, does that revoke his status of a Fulbrighter, or is the government still going to fund the candidate until when he finishes the program, or how is that? It's one of those great questions that I like to say, it depends. It's going to depend on the program. If they've signed up originally, for instance, for a Fulbright program, and that length of study was supposed to be, let's say, two years, and they have not completed their study in 2 years, it's going to depend on the situation that that individual has with that educational institution and the amount of funding. Because remember, this is paid for by the U.S. government. So if that funding was limited to that period of time, it just depends. It just depends. Yeah, there's no easy answer to that. Okay. Tuangalie tena kwenye kurasa zote ya kijamii, tumepata maswali kama sikosei. Ellen amejibu, amesema asanteni sana kwa majibu mazuri. Asante sana Ellen.
Paul William anasema, watching from Dar. Hi Paul, karibu sana. My bro has a degree, but he wants to study in US. He is passionate to serve the society at large in Tanzania. May he get any scholarship from US Embassy. Rehema Kim, one of you. We have one more from Felista Manyasi. Naangala kutoka Kinondoni. Karibu sana Felista. Program zenu ni nzuri na tunazihitaji. Wengi hawana experience ya miaka miwili. Mnatusaidiaje? Rehema, hilo ni swali lako. So yeah. Kim, would you like to take the first one? Sure. So the first one, as far as if you're interested in pursuing an additional degree, absolutely. Keep an eye on the opportunities that we have available and apply. Yeah. Asante sana. Sasa swali langu mimi la kama hauna miaka miwili, hicho ni kigezo cha program. Hakuna jinsi naweza tukabadilisha. Lazima uwe na uzoefu wa miaka miwili kazini. Kwa hiyo kama haujatimiza miaka miwili kazini, nachopenda ni kuhamasisha kwamba fanya kazi at least mwaka mmoja, ongeza ili muda ufilimie, ili uweze kuingia katika ushindani, kwa sababu huu ni ushindani. Wewe hujakamilisha miaka miwili, afa anakuja mwenzio ana miaka mitano, ana miaka mingapi, lazima atakupita, atachukuliwa yeye, wewe utabakia. Kwa vigezo vipo, lazima vizingatiwe sana. Okay. Asanteni sana kwa wote ambao mmejiunga nasi leo. Kipindi kilikuwa ni kizuri lakini ni kifupi, majadiliano ni marefu sana. Tungependa kuendelea kuwa pamoja nasi lakini muda umetutupa mkono. Msisite kujiunga nasi na Jumanne ijayo kuanzia saa 6:30 mchana hadi saa 7 kamili. Asanteni sana Kim, thank you so much. Asante sana Rehema. Asante. Karibuni tena katika kipindi chetu. Kwa watazamaji wetu, mwe na mchana mwema. Asanteni sana. Bye.